Eternal Father, I offer you the body and the blood. Basi ni asubuhi nyingine tena ambayo Kristo wetu wokovu ameifanya. Kristo amenileta hapa mara nyingine tena na asubuhi ya leo. Leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2023. Mungu wetu huyu amekuwa mwaminifu tangu Jumapili nilivyotoka hapa mpaka leo hii. Kwa hakika yeye ni Mungu, ni kwa sababu nimeuona uaminifu wake na wema wake na fadhili zake, na amenipa kibali na tena asubuhi ya leo nikafike hapa katika runinga hii ama katika Lulu TV ili nikalete neno ambalo Kristo wa wokovu amenituma nayo na ameweka katika moyo wangu. Na asubuhi ya leo ninaamini kwamba nawe pia unalo kila sababu ya kusema kwamba yeye ni Mungu. Ni kwa sababu hata ingawa uende kawa mambo yamekuwa magumu katika wiki hii, lakini kwa hakika umefika siku hii ni kwa sababu ya neema na kibali lake Kristo. Kwa hivyo Mungu huyu amenituma tena na asubuhi kama kila wakati kama huu na neno lake ili tupate kusemesana pamoja. Mwisho wa neno hii tutaomba pamoja, na sifa na utukufu sote sitamrudia yeye Mungu wetu mwenye wokovu. Niite Askofu Joseph Odindo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu amenipa kibali ya wokovu, na asubuhi ya leo nasema kwamba nimeokoka na amenipa kibali pia ya kuwa mtumishi. Ndio maana nimekuja kutumika, ni kwa sababu nilikubali kutumika kwa sababu yake yeye Kristo aliyeniokoa. Kwa hivyo Mungu huyu amenituma na neno. Niko hapa Nairobi kwa sasa. Hapo ndipo ninakaa, mahali ambapo inaitwa Kibra, mahali ambapo inaitwa Katwekera. Hapo ndipo Mungu amenipa kibali ya kuwa na kanisa pale. Mungu amenipa kibali hapo na tunashukuru Mungu kwa yote. Leo hii Mungu amenipa neno na nina furaha kwamba Mungu amekupa nafasi pia ili upate nafasi ya kusikia ile neno ambalo Mungu amenituma nayo. Leo hii kile ambacho nataka kuzungumzia, kichwa ya neno ni kwamba baraka ya shukrani. Baraka ya shukrani, hilo ndio kichwa ya neno ambao nataka niongee kuhusu, na ninaamini kwamba ukiwa tayari kupokea basi utapokea kile ambacho Mungu amenituma nayo, na sisi sote tutasema kwa hakika tumesikia Mungu ametunenea na tumeona baraka ya Mungu katika maisha yetu. Nikubalie nisome neno katika kitabu moja tu ambayo ni kitabu cha Luka 17. Kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi 19. Hapo ndio nataka nisome, alafu utanipa sikio lako tu, alafu tuelewane katika ile neno. Biblia inasema hivi katika Luka 17 mstari wa 11 hadi 19. Biblia inasema hivi na ninasoma: Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapasa sauti wakisema, Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Mstari wa 14 inasema, alipowaona aliwaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika. Mstari wa 15 inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Mstari wa 17 inasema, akaanguka kifudifudi mguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wa wapi? Mstari wa 18, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu
ila mgeni huyu, mstari wa 17 mstari wa mwisho, na inasema akamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Amini pamoja nami tuombe. Baba wetu, katika jina lako Yesu, Jehova, nakushukuru mfalme na kuinua. Ninasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya siku hii mfalme, ambayo wewe Mungu umeifanya ukaitengeza. Jehova, tazama umenituma kama kila wakati, kila Jumapili wakati kama huu, katika runinga hii, katika Lolwe TV. Jehova, umenituma hapa na neno lako ikiwa katika kinywa changu na ikiwa katika moyo wangu na katika mdomo wangu. Ni kwa sababu ya watu wako ambao umewapa nafasi ili wakapate kunisikia neno, wakapate kunisikia na neno ambalo umenituma nalo. Jehova, nimekubali kutumika kama chombo iliyo tayari kutumika. Asante kwa sababu ya watu wako. Wao pia na wakabidhi mkononi mwako mahitaji yao, maombi yao, ukakutane nayo. Inuliwa katika yote, kwa sababu wewe ni Mungu leo hata siku zote. Katika jina lako nimeomba na hata nimeamini. Amen. Basi ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya siku nyingine ambayo Mungu wetu wa wokovu ameifanya. Nimesema kwamba majina yangu ni Askofu Askofu Joseph Odindo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, msaliwa wa Kisumu County, mahali ambapo inaitwa Seme, mahali ambapo inaitwa Kakelo Kitimikai. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Kichwa ya neno ambalo nataka kuzungumzia, nilisema kwamba baraka ya shukrani ambayo mtu anapata baada ya kushukuru. Kwa hivyo leo hii Mungu amenipa neno hii katika kitabu cha Luka 17. Nimesoma mstari wa 11 hadi 19. Maandiko takatifu inaongea kuhusu Kristo, na Biblia inasema kwamba walivyokuwa wanataka kwenda Yerusalemu, basi walipita katikati ya Samaria na Galilaya wakielekea. Basi Biblia inasema kwamba walivyopita katikati ya Galilaya na Samaria, wakaingia katika kijiji kimoja ambayo jina hiyo kijiji hatujaambiwa. Nayo maandiko takatifu inasema kwamba naye Kristo akakutana na wenye ukoma waliokuwa na ugonjwa ya ukoma, watu 10. Nayo Biblia inasema kwamba nao pia walivyomtazama Kristo, Biblia inasema kwamba basi wakasimama kwa mbali na wakapaza sauti yao wakisema, Bwana mkubwa, Yesu, uturehemu. Na maandiko takatifu inasema kwamba Kristo alivyowatazama, ama Kristo alivyowasikia, akawaambia kwamba nendeni mkajionyeshe kwa makuhani ili mkapate kupona. Nao watu wenye ukoma 10 walivyosikia kile ambacho Kristo aliwaambia, ama kile Kristo aliwaagiza wakafanye, nao wakaondoka ili wakaende wakajionyeshe katika makuhani ili wakapokea uponyaji wao. Na maandiko inasema mahali ambapo tumesoma kwamba walivyokuwa njiani wakielekea kujionyesha kwa makuhani, nao wakatakasika, yani wakapona katika ugonjwa yao ya ukoma. Na maandiko takatifu kwamba inasema kwamba walikuwa wenye ukoma 10 walivyomwendea Yesu ili wakapate kupokea uponyaji wao, ama wakaombe ili wakapate kutakaswa. Nayo maandiko takatifu inasema walivyokuwa njiani, hata kabla hawajafika katika kujionyesha kwa makuhani, maandiko takatifu inasema kwamba nao wakapokea uponyaji katika njia kabla hawajafika katika makuhani. Nao walikuwa watu 10, na katikati yao watu 10 mtu mmoja ambayo hakuwa anatoka katika eneo ile. Mtu mmoja huyu basi akamrudia Kristo, alivyoona kila ambacho Kristo amemfanyia, alivyoona miujiza, alivyopokea uponyaji wake, kile ambacho ametembea nayo. Huende ikawa kwa waganga, ama huende ikawa kwa alitumia pesa ili apate kupona, lakini hakupokea uponyaji. Alivyoona kwamba amepona, na kaona katika moyo wake, hakamua katika moyo wake ama katika nafsi yake kwamba nitamrudia Kristo yule aliyeniponya, nitamrudia Kristo aliyenipa kibali ya uponyaji, aliyenipa neema ya uponyaji, aliyeachilia nguvu ya uponyaji kwangu, nami nikapona. Nitarudi kwake ili nikamshukuru. Na maandiko takatifu inasema alirudi kwake
Kristo, akitembea barabarani, akipaza sauti, akipiga kelele, akimshukuru Mungu. Na maandiko takatifu yanasema kwamba alivyomfikia Kristo, basi akaanguka kifudifudi, akaanguka na tumbo yake, akimtazama chini, naye akamshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya miujiza ya uponyaji. Naye Kristo alivyomuona yule mtu mmoja peke yake, na wale wengine 9 hawakurudi, naye Kristo akapaza sauti na akauliza hili umati kubwa waliokuwa pale kwamba, je, si hao watu walikuwa watu 10 ama wengine hawakutakasika? Kwa nini mmoja huyu ndiye amerudi, na tena ni mgeni katika eneo hii, sio mtu wa kijiji hiki? Maandiko takatifu inasema kwamba Kristo akaambia yule mtu aliyerudi ili apate kumshukuru, akamwambia, wewe inuka, nenda kwa amani, kwa sababu imani yako imekuokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hili ndio neno ambalo Mungu amenituma nalo na asubuhi ya leo, ikiwa leo hii ni siku ya 15 katika mwaka huu wa 2023, ama katika mwezi huu wa kwanza wa Januari. Hii ndio siku 15. Inakaa ni kama kana kwamba tumepasua mwezi huu wa kwanza katikati. Mungu amenituma hili nikaliongelee kile ambacho mtu anapata ama baraka ya shukrani. Kumbuka kwamba tumesoma kwamba kulikuwa na watu wa ukoma ambao walikuwa ni watu 10, lakini Kristo alivyokuwa anaelekea Yerusalemu na akapita katikati ya Samaria na Galilaya, na alivyokuwa anapita pale, na maandiko takatifu yanasema kwamba akaingia katika kijiji kimoja iliyokuwa katikati ya Samaria na Galilaya, na alivyoingia katika ile kijiji, basi akapatana na wenye ukoma 10. Maandiko takatifu yanasema naye wenye ukoma walivyomtazama Kristo wakapiga sauti ama wakapaza sauti yao wakisema, Bwana mkubwa, Yesu ukaturehemu. Biblia inasema kwamba naye Kristo alivyowasikia na alivyotazama hali yao, akamwambia, nendeni kwa ukuhani, nanyi mtapokea uponyaji. Baada ya kujionyesha katika wakuhani, nanyi mtapona. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini baada ya kupona, mtu mmoja peke yake ndiye alirudi akamshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya nguvu ya uponyaji walioishi ama walioona katika maisha yao. Lakini wengine 9 hawakurudi tena, hawakuonekana mali ambapo walienda. Haijulikani mali ambapo walikuwa, haijulikani kwa walikoenda hao watu wengine 9. Lakini mtu mmoja tu ndiye alikumbuka na akaona ni vyema, kuna nguvu ya shukrani, kuna baraka katika shukrani. Akaona kuna umuhimu katika shukrani. Basi akamwendea Kristo. Biblia inasema kwamba naye alivyofika kwake Kristo, akaanguka kifudifudi na akapaza sauti yake kubwa, na hata kujali kwamba watu wamejaa ama watu wajajaa. Maandiko takatifu inasema kwamba vile alivyopokea uponyaji wake tu, yeye alianza kupaza sauti, akipiga kelele katika barabara, akipiga kelele mahali popote alipokuwa anapita, akimshukuru Kristo. Biblia inasema kwamba na hiyo aliona kwamba hiyo peke yake haijatosha, alimtafuta Kristo mahali popote alivyokuwa, alimtafuta Kristo, na alivyomfikia akaanguka kifudifudi. Hivyo ndivyo Biblia inasema kwamba alivyomfikia Kristo akaanguka kifudifudi, akimshukuru ni kwa sababu ya uponyaji, akimshukuru ni kwa sababu ya wema na fadhili zake, akamshukuru ni kwa sababu ya nguvu ya uponyaji. Naye maandiko takatifu inasema baada ya uponyaji ama baada ya kupokea upungufu ya uponyaji, naye Kristo akamwambia, inuka ukanende, ni kwa sababu imani yako imekuokoa. Maandiko inasema kwamba naye yule mtu akaamuka na akainuka na akaenda, akawa ameokoka. Baada kando na uponyaji, akawa ameokoka tena. Baada ya kupokea uponyaji, akapata kitu kingine kando na uponyaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tumefika leo hii, nimesema kwamba leo hii ni tarehe 15 katika mwaka huu wa 2023, ama katika mwezi huu wa kwanza katika mwaka huu. Watu wengi wamesahau kumshukuru Mungu katika vitu vyote ambalo Kristo aliwafanyia, ambayo Mungu aliwafanyia katika mwaka uliopita, mwaka wa 2022. Wameanza kuomba baraka nyingine, wameanza kuomba kwamba Mungu nitendee tena,
nitendee hiki, nitendee kile, wacha nikuone kwa macho ukinishika mkono. Lakini wamesahau kwamba kuna kitu ambalo tunaita shukrani, sadaka ya kushukuru. Kuna kushukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho amefanya. Kwa hivyo leo hii nasema hivi kwamba kuna baraka katika shukrani. Kuna baraka katika kusema tu Jehova ni asante, ni kwa sababu ya hiki ambalo umenifanyia, kwa sababu ya hii ambalo nimekuona ukinitendea, kwa sababu ya kupenya pamoja nami katika mwaka uliopita. Hata ingawa mwaka ilikuwa mangumu, umepitia katika hali ngumu katika mwaka mzima, lakini umetoa katika mwaka nyingine. Unalo kila sababu, ninakuambia kwa hakika unayo kila sababu ya kusema kwamba Jehova, nimekuona kwa macho, ninakushukuru. Ukapokea sifa zote, ni kwa sababu ya uzima. Ninakushukuru ni kwa sababu ya nyumba yangu. Ninakushukuru ni kwa sababu ya ndoa yangu. Ninakushukuru ni kwa sababu ya mume wangu ama mke wangu. Ni kwa sababu ya watoto wangu. Ninakushukuru ni kwa sababu ya kazi na biashara yangu. Ninakushukuru ni kwa sababu ya afya na uzima ambalo ninalo na asubuhi ya leo. Ninakushukuru ni kwa sababu ya pumzi ninayoyapumua katika mwaka mpya. Biblia inasema na yule mtu mwenye ukoma, yule mmoja aliyerudi kwake Kristo baada ya kupokea uponyaji, alivyoanguka kifudifudi, naye Kristo akaulisha umati mkubwa kwamba wale watu 10, wale watu 9 kati ya 10, wengine wako wapi? Walienda wapi? Walitakasika ama wakutakasika? Ama kama walitakasika, walienda wapi? Ama wakuona kwamba kuna umuhimu ya kurudi ya kushukuru Mungu ni kwa sababu ya kila ambacho amefanya. Bwana sifiwe sana. Watu wengine wamesahau. Mungu amenituma nikumbushe mwanamke moja. Mungu amenituma nikukumbushe leo na asubuhi ya leo kwamba kuna baraka katika kushukuru Mungu kwa kila ambacho Mungu amefanya. Kuna kitu kidogo tu ambayo ni kushukuru Mungu. Hili kitu ambalo ni kidogo ambayo watu wa kila mtu, watu wengi huwa wanasahau kusema tu ni asante Mungu. Watu wamesahau kushukuru Mungu kwa sababu kila ambacho Mungu amefanya, katika kila ambacho Mungu amekutendea. Unaona, watu wengi wanaona kwamba kupata pesa na mali ndio kitu muhimu ambayo watu wanapaswa kushukuru Mungu akiwapatia, lakini wanasahau kwamba kunalo uzima, kunalo uhai, kunalo pumzi ambayo mtu anapumua, kunalo ulinzi ambalo Mungu amekulinda mwaka mzima. Ni vyema kushukuru Mungu. Yule mtu amekumbuka kwa hakika Mungu amenilinda, Mungu amenipa uzima. Kama watu wengine walikuwa na ukoma, wengine wamekufa, wengine walikuwa na ukoma, wengine hawajapona hata leo hii, lakini mimi Mungu ameniambia, ama Kristo ameniambia kwamba niende tu nikajionyeshe katika wakuani, nami nitapona, nami katika njia nikapokea uponyaji wangu tu. Ni vyema kupasa sauti yangu nikamshukuru Mungu, hata kama watu wako wengi, hata kama watanichukua kwamba ninakaa wasimu, lakini nitashukuru. Ni kwa sababu kuna baraka katika kushukuru Mungu. Kuna baraka katika kuambia Mungu, Jehova ni asante kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu ya nyumba yangu. Ni vyema kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu Mungu wetu ni wa baraka. Katika mwaka huu wa 2023 hauwezi ukapokea baraka nyingine kama hujakumbuka kwamba kuna Mungu ambayo tunapaswa kumshukuru kwa kila ambacho alifanya katika mwaka uliopita. Ni vyema kumshukuru Mungu kabla mwezi huu haujaisha. Ni vyema Mungu amenituma, ikiwa ni leo hii ni tarehe 15, hatujafikisha ama hatujamaliza mwezi huu wa kwanza. Ni vyema kukumbuka kila ambacho Mungu alifanya katika mwaka uliopita. Nimesema na narudia kwamba hata kama mwaka uliopita ilikuwa mangumu kwako, lakini umefuka mwaka nyingine, umefika katika ngambo nyingine ukiwa na uzima, ukiwa na uhai. Mungu amekupa uzima, hiyo ni muhimu, na ni vyema kumshukuru Mungu kwa kila ambacho Mungu amefanya. Kuna baraka kumshukuru, kuna baraka kwa kushukuru Mungu, kuna baraka kwa kusema ni asante kwa kila ambacho umetendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamesahau. Ni vyema kumshukuru Mungu. Mungu amekuwa mema katika maisha yako, amekuwa mwaminifu katika ndoa yako, amekuwa Mungu wa vita katika maisha yako. Kwa hakika kama sio Mungu aliyekupigania katika mwaka uliopita, hata wewe mwenyewe
najua vyema kwamba ungelikuwa na asubuhi ya leo, haungelifika katika mwaka huu mpya wa 2023, lakini umefika ni kwa sababu ya mkono wa Mungu aliyekushikilia nalo, mkono wake wa kulia, ambayo Mungu wetu anashinda nayo vita, ndiye alikushikilia nalo, ukafuka mwaka iliyopita, ukafika katika mwaka huu mwingine ambayo ni mwaka wa 2023. Swali ambalo nataka nikuulize, je, umeshukuru Mungu? Na umeshukuru Mungu katika njia gani? Kuna sadaka ya shukrani ambayo mtu anaweza katoa ili mtu apate kubarikiwa. Ni vyema ukakumbuke kwamba kuna mtu aliyekulea kiroho, ambayo ni baba yako katika kiroho, ambayo ama ni kanisa ama katika huduma uliolelewa kiroho mwaka yote iliyopita. Tafuta sadaka ya shukrani, ukapeleke pale, ukaweka katika madhabahu. Ni vyema kumshukuru Mungu, ukaanguke kifudifudi katika madhabahu hiyo, katika mbele ya mtumishi wa Mungu aliyekuombea, aliyekufundisha, aliyekuhubiria, aliyekulea katika kiroho. Ukafika katika mwaka huu ameteseka, akienda mlimani, akifunga chakula, akikuombea. Ni vyema kumshukuru Mungu, ni kwa sababu ya wema na fadhili zake. Kuna sadaka ya shukrani ambayo ni vyema mtu anapaswa kutoa ili upate baraka ya shukrani. Kuna baraka, kuna kibali, kuna neema ya kusema tu ni asante, ya kushukuru tu. Hilo neema inaweza kukufungulia milango, inaweza ikaweka milango iliyofunguliwa katika ndoa yako, inaweza weka mlango iliyofunguka katika ndoa, katika jamii, katika biashara, katika kazi, katika mahitaji. Usije ukaomba Mungu hakubariki na umesahau kumshukuru Mungu katika matendo yote aliyokutendea mwaka uliopita. Tafuta sadaka ya shukrani. Nimekuja nikwambie, sijakuja mimi sio mtapeli, lakini nakwambia ni kwa sababu nataka upate kubarikiwa. Ama hii mwaka ambayo ni 2023 iwe mwaka wa baraka kwako, iwe mwaka ya mafanikio, iwe mwaka ya maendeleo, ama iwe mwaka ya ushindi katika maisha yako, ambayo utashinda mapepo ya kwenu, iwe ni mapepo ya ukoo, iwe ni mapepo ya familia, ukapate ushindi. Ni kwa sababu ulimshukuru Mungu, ni kwa sababu ushindi aliyokupa mwaka uliopita. Ni vyema kumshukuru Mungu. Kuna baraka katika kumshukuru Mungu, kuna baraka katika kushukuru. Ni vyema kumshukuru Mungu, ni vyema kutambua kila ambacho Mungu amefanya katika maisha lako. Tafuta sadaka ya shukrani, ukaende katika madhabahu, ukaanguka kifudifudi vile huyu mtu wa ukoma moja. Maandiko takatifu nasema kwamba walikuwepo wengi, walikuwa watu 10 katika mji ule waliokuwa wamepaza sauti yao, walikuwa wenye ukoma. Na wakati ule wa Biblia, hao wenye ukoma hawakuwa wanaungana pamoja na watu, ni watu waliokuwa wametengwa, ni watu waliokuwa wamewekwa kando. Kuna watu waliokuwa wanadharauliwa, hata walivyokuwa wanatembea katika mwaka uliopita hawakujua na hawakuamini kwamba watafuka mwaka huu. Walikuwa wamekufa moyo, walikuwa wamepoteza tumaini, hawakuwa na tumaini lingine tena. Lakini Mungu ambayo ni mwaminifu akapita pamoja nao, akapenya pamoja nao, hata ikiwa vita ilikuwa kali kama moto iliyowaka, hata kama vita iliyokuwa kali, ulikuwa na tufani na upepo mkali iliyokuwa inakupiga katika mwaka uliopita, lakini Mungu wa upenyo akapenya pamoja na wewe, ukafika katika mwaka huu mpya. Swali ambalo nauliza na asubuhi ya leo, je, umeshukuru Mungu? Na umeshukuru Mungu katika njia gani? Kuna sadaka ya shukrani ambayo mtu anapaswa kutoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Wakati unamshukuru Mungu, unaambia Mungu, Jehova ni asante, ni kwa sababu ulinishindania. Hata kama watu walinitenga, Baba yangu wewe hukunitenga. Hata kama watu walinitoroka, Jehova wewe hukunitoroka. Hata kama watu waliniona kwamba mimi sifai, Jehova wewe uliniona kwamba mimi ninafaa. Hata kama watu waliniona kwamba mimi sina gharama lolote, lakini wewe uliniona kama mimi niko na gharama. Ukasimama pamoja nami, ukatembea pamoja nami, ukanifunika kwa mabawa yako, ukanificha chini la bomba lako, na ukajenga ukuta iliyonisunguka. Hata kama mawimbi yalikuwa makali na tufani ilikuwa makali, lakini wewe Mungu, ukuta uliojenga kando yangu, uliojenga iliyosunguka nyumba yangu, iliyosunguka ndoa yangu, iliyosunguka biashara na kazi yangu, ilikuwa ni ukuta
kuwa imara isiyotingishika. Na ndio maana nimepatikana mwaka huu nyingine. Ni vyema kumshukuru Mungu. Nimekuja nikuambie kwamba ni vyema kumshukuru Mungu. Ndio watu waliimba kwamba happy new year, ama mwaka mpya la faraja, mwaka mpya wa furaha. Wacha nikuambie, kuna watu wengine ambayo hii mwaka haitakuwa happy kwao. Watu walisema happy new year, wengine waliandika katika ujumbe, wengine walituma katika messages, katika simu ulitumiwa. Najua kwamba happy new year, wewe pia najua ulituma. Lakini wacha nikuambie kwamba usipotambua kila ambacho Mungu alikufanyia, ukatambua kwamba kwa hakika umefika kwa sababu ya neema ya Mungu, na ukashukuru Mungu kwa sababu ya kila ambacho alifanya, hii mwaka haitakuwa happy kwako. Ni vyema kumshukuru Mungu ili upate baraka ya kushukuru. Ni vyema kumshukuru Mungu ili upate baraka ya kutambua kila ambacho Mungu amekufanyia. Hakuna kila ambayo ni ya muhimu kumshukuru Mungu, hata ikiwa ni kidogo. Biblia inasema kwamba ni vyema kumshukuru Mungu katika yote, katika mabaya, katika usuri. Ndio maana nasema hata kama mwaka uliopita ilikuwa mabaya kwako, unapaswa kumshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya afya na uzima na ushindi na kibali ambayo Mungu alikupa. Kwa hivyo na asubuhi ya leo ni vyema kumshukuru. Ni vyema kushukuru Mungu. Leo hii na asubuhi ya leo, ikiwa leo hii ni tarehe 15, ninataka nikuambie mama yangu, ninataka nikuambie baba yangu, unasikia ndugu yangu na dada yangu, wewe kijana, wewe mtoto, ni vyema kumshukuru Mungu. Tambua tu, hebu tambua tu, kaa chini ukafikirie, hebu wasa tu ile mwaka iliyopita imekuwa, umepitia hali gani? Mungu amepenya nawe katika hali gani? Mambo gani ambayo Mungu amepenya pamoja na wewe? Ni vita gani ambayo Mungu amekupigania? Ni ushindi gani ambayo Mungu amekupa? Ni vyema kumshukuru Mungu katika hayo ili upate baraka ya kushukuru Mungu. Yule mtu wa ukoma moja, maandiko takatifu inasema alivyorudi kwake Kristo ili akamshukuru, Biblia inasema alivyofika karibu akaanguka chini, naye baada ya kuanguka chini akamshukuru Mungu, naye Mungu ama Kristo akainuka na kaulisha wale waliokuwa pale kwamba si hao watu walikuwa 10, kwani huyu mmoja peke yake ndiye alitakasika, ama wengine wote walitakasika? Lakini wote walitakasika, lakini moja tu ndiye alitambua kwamba ni vyema kumshukuru Mungu. Na baada ya kutambua na kurudi ili apate kumshukuru, Biblia inasema kwamba naye Kristo akamwambia, inuka ukaende, kwa sababu imani yako imekuokoa. Nami pia ninasema kwamba mtu akishukuru anaokoka. Katika umaskini anaokoka, katika magonjwa anaokolewa, katika mangumu ya maisha anaokolewa. Kuna baraka katika shukrani. Ni vyema, ni vizuri tupate kumshukuru Mungu. Nataka niombe na mtu aliye tayari kumshukuru Mungu katika yote, katika vitu vyote ambalo Mungu ametutendea, katika nyumba, katika familia, katika biashara, katika kazi. Ni vyema kumtambua Mungu ili Mungu wetu ni awe Mungu katika maisha yako. Usisahau kumshukuru Mungu, usisahau kusema ni asante kwa Mungu. Ni kwa sababu kwa hakika umemwona mkono wake, umemwona mkono, umeona mkono wa Mungu alionyosha kwa sababu yako. Umeona mkono wa Mungu alionyosha kwa sababu ya nyumba yako, kwa sababu ya ndoa yako. Unalo kila sababu, ninasema ninarudia, unalo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimesema ni vyema kuanguka mbele ya Mungu kifudifudi ukishukuru Mungu, ukihesabu moja hadi mwisho kila ambacho Mungu amekufanyia mwaka uliopita. Tafuta sadaka ya baraka, tafuta sadaka ya shukrani ili uende mbele za Mungu, uende katika madhabahu, uende mbele ya mtumishi wa Mungu aliyekulea katika mwaka yote uliopita, ukamshukuru Mungu. Ni kwa sababu amekuwa Mungu katika maisha yako. Nawe nakwambia bila shaka utapata baraka ya shukrani. Vile huyu mtu wa ukoma moja, yeye Mungu alimwambia inuka ukanende, kwa sababu imani yako ndiyo imekuokoa. Nawe nakwambia na asubuhi ya leo, mwaka huu wa 2023 utaokoka katika mabaya ya mapepo, katika mabaya ya maadui. Wewe utaokoka tu. Mungu atakushingira na ukuta isiyotingishika. Utamwona Mungu kwa macho yako, na kwa hakika utasema kwa hakika yeye ni Mungu. Amini pamoja nami ili tupate kuomba naye Mungu akubariki. Amini pamoja nami. Baba wetu tena Mungu wetu, wewe Mungu wetu mfalme wa ajabu, Yehova, tazama leo hii ikiwa ni mwezi wa kwanza, tarehe ikiwa ni 15 katika mwezi huu ya Januari, mfalme wa ajabu, linituma
ili nikaongee na watu wako, kwa sababu kwa sababu ya baraka ambayo mtu anapokea baada ya kushukrani. Jehova, nimewaelezea yote ulioweka katika moyo wangu. Baba yangu, tazama mama huyu, tazama mwanaume huyu, msichana huyu, kijana huyu, mtoto huyu jemedari ametambua kwamba kuna baraka katika kushukrani. Jehova, mfalme wa ajabu, Baba yangu, ukawabariki, ukawatende mema, wacha wakapokee baraka ya shukrani katika ndoa, katika jamii, katika kazi, katika biashara, ukawaonekanie, watende mema. Mungu wetu wa ajabu, ukajidhihirisha katika maisha yao. Mungu anayetenda mema, aliyefungua milango kwa sababu ya watu wake, fungua milango kwa sababu ya watu hawa. Weka milango iliyofunguka mbele yao, katika ndoa, katika jamii, katika kazi, katika biashara. Weka milango iliyofunguka. Jehova Shalom, wewe ni Mungu leo na hata milele. Ninakushukuru kwa sababu umenisikia kama kila wakati vile unavyonisikia kila wakati, na unatenda vile nimekuomba. Jehova, ukawatendee walio wagonjwa, ukawaponye, wanaokulilia ukawapangushe machozi. Inuliwa ni kwa sababu ni Mungu leo hata siku zote. Katika jina lako Yesu nimeomba na hata nimeamini, amen. Mungu na wabariki, Mungu na watende mema mpaka Jumapili ijayo wakati kama huu. Shalom. Kumbuka kuna baraka katika shukrani. Mungu akubariki ukimshukuru Mungu katika mwaka uliopita, na Mungu akubariki katika mwaka mpya. Shalom. Amen. Eternal Father, I offer you